Ithaka muno mureri wa Kenya diaspora media jitagwa Jeremy Damaris na thaisi ni utuku nikidu the idhano na kuweta shi utuku na tuyo kudugu itagwa kia waroga na kudugu kuhuli tuku kita kuheana irio na otora muki tukule tugeka na tuja ni tukule hirio kukugua forithi tori niko tukwe dako iga irio shito no unfortunately maudu maaseji ya todo muforithi la tukwa lile atulile no ginyatumu hebado igiresi ya mutu nigeze atikira gutigira mutu twa mura mutu ni wandu ahutu no akuga ndangi hota gutuigira agikotu tige muhe bandu igire hau na hau aja kuya mitwitu agikagia nja akihuraga ndura tuma nao hi na imamu uforithi muriu muno na maima eri na finally kira twikire ni ati acokire kuruta rithathi ahura rithathi ithatu iguru undu tumire ithu tume turite na of course as we speak right now ona garito imwe ikuria ni hingirwo ona ni my brother uthini turaria ni munyite kou na kiro ni gukiuragwo. So now we are actually right now worried, scared. We don't know what is gonna happen. No ne tuwetire digalina ni shock na ni shigia tuwe what will happen. But of course onado ya huko mwena wake aroga ne witness ne maigure rithathi kiringo ne maigure rithathi kiringo kwa kwanza ne kusendetha rithathi ithatu riko gondo ni undu wake hamuno and of course tugukihoya ati kuma rugo githie na mbere ati maundu ni megucenjia na ne tugukigia tugukiona kihoto kire gikiagireire kondo sio idwe kihoto gito ni ate korona tunegerio my brother tunegero mitwitire gitigetwa kondo kuria urucio no tutethia no tuhoto ko tugiruta wiro nge kondo kungi muthenya wa rucio tondo digweciria ni haki rona hanini tondo tugweciragia forithi ni kuo safe tutigete irio nigetha ndo ya gukumena wa kiaroga aikari magana meri makona mutu muthenya wa rucio thari uria ku ikuhana ri ai ekurito muno muno makeria but ne turete ki ate ngai ni egututeithia na ni ndie kana ni ugo nigu ukoretwa ugithie gukwanyu tudia to akora station gutire mundu angitumarota gukumitaro kugo no twihoe thirikari etuteithie etuehererie security atwe nayo etuteithie etuehererie andu acio turehererie andu angieru ndu niro ihoya tungihoya thirikari right yeah hau muno ugo ni gukihana ni ati gukona ri atwikuria twikuria thigari nde uigire na ni undu wake ha muno kuna ati mundu no arute mucinga wake arathukia iguru nigethorage mundu kabe tuigire guko nigatumenya na kurathi na mbere. And of course, nito moto tetero hainyu etabeto menya takuradi nabere then soka soka ria thuthaine mutheri kuradi ata statement ya mudu shade kidia chio kile tikira turaruira eru gatiriri sotara mitu yo kamitu mingi na kiatara mitu yo kamitu minini na tinatu ira tukare hethina ugo ni gurutonyu mathugo anyi bo ni gurauga so it's good to be how ugo ni gwe tetetu. Okay, asi ayi mama haa mauga twikire thini ure tuma. Niguo usakirithia semen choko tu hau. Okay. Niguo tuge mwana witu na ithu. Tuwe niuga mwana wake. Aha. Asa aragire kuvuthia madam muci mudu mara matari mara matari maho. Okay. Ya. Sasa. Aya gushia uturoleta kuingira guko thini well. Maybe not uko ni tukire muhini gukirecord but what we gonna see ni tweta OCS na thigari ciake na ni moka ni matoigwa. We are hoping that umane gukionekana kihoto na timu ino yako yothe twatiria tukiruta wira muritu muthenya wa muthe no mundu ni muringe ni ta ndi mugathike maciara cia kwa ina ruo andu haa ni aguthia ngi ni ahanye ni muthigari ona ngona moko makwa me na irema it's very unfortunate na kuyo we theini already ni muhingire ngari itu imwe haha iria gukuete andu aya tukirutaga wira nao ni nyite so we don't know no kireka tukione ura gukithi na mbere kora hu mitabuini ahurite John kuhura unajua kama saizi anaongeleza usipidi nani askari wengine vibaya tulikuwa timu kubwa, wengine walikuwa kwa Nissan, wengine tuko na gari mbili huko nje. Hata tumezidi tukifanya hii kazi mchana mzima. Tukachoka tukasema tuamkie hapa saa moja asubuhi. Huko mshapena zingine. Kabisa kutoka Kandara, Vika, Kawangware,
Murang na huko deia. Tangu asubuhi. Kumu kumweke hapa jumpe na pakesho. Eh asubuhi. Tungeongezea zingine, sikuje tuongezee kwa kuongeza nini. Ndio baada hizi kazi nisimame. Haya ya ya ya. Hiyo ndio mbaki. Wewe tunaenda kwa ndo hivi. Tunaelekea kwa hivi. Mm. Kwa kazi nini sasa kazi zimesimama. Tunaji hawa nje pia kwa sababu nini? Mm. Lakini pia hata wakazi hapa wako na hatari kama hao ndio askari. Ai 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 ai. Kama hiyo ndio askari kwa hapa. Hai hapa hawa kuna shida. Hata wananchi hapa, hata wananchi hapa walikuwa wameamua kuingia huku, wawavamie. Tukaambia hapana. Yule wa hadithi hiyo. Ile ya pelewa. Amelikuwa kidogo. Kwa lazima, iko lazima. Bado akasema kwamba hiyo human kesho ndo mngempatia. Si ndio? Hizo unga nyingine. Kama tulibili zake tukamwambia sawa. Kama pia kesho mkipeana ndio mngempatia. Tufuje ganze hapo. Sianza kutupa unga nje. Kama hiyo acha tutoe. Unga kitupa nje akisema hii private hii private. Sasa tukamwambia utaribu unga. Sianza kutupiga. Eh. Amejamea ndio kuchukua bunduki ameanza kufichua sasa. Ni. Sasa si na mtu anajua hapa. Na mtu yuko armed honest. Huyu jamani shujaa. Huyu ndiye amemnyang'anya bunduki huyu. Huyu hata ndio anajaribu kumtuliza. Haya. Mimi nitatuweka Google Map kama iko. Tigoni police station. Eh tunaweza kufuata. Sawa. Amweza kuacha gari mapema. Okay. Haya sawa. Okay. Thank you. Mm. Wewe kwa salama. Wewe kaa salama. Kabisa kabisa hata nyinyi mwende. Haya. Haya. So Tigoni? Eh ndio Tigoni. Ndio kuna eh ni wana no to ko dinata tiko ni kwa dikali boti kana ni ni atia ni dera fatara ni ndio we huyu kama ni report tunaenda kuandikisha ofisa huyu mama alikuwa ametuleta hapa na hitajika kweli not necessarily at night can available they can come tomorrow kwa sababu sisi tunarudi Nairobi yeah madam mwenye alikuwa ametuleta hapa hapana mimi ile huru nahitaji ni wewe na katika huyu huyu amechapwa. Sawa. Hai nyingine, nyingine za ndio. Okay, sawa. Na ndio request kitu moja kwa heshima tu yetu. Yes, yes, yes. Hiyo kazi inaendelea kesho. Tumamisha kazi kwa sababu ya hii. Tutajipanga, tutajipanga. Kama iko, muje mkana kesho. Okay, nyingine tuna handle mkubwa. Tumeza hapa hata tuko na hesabu. Okay. Tutakuja mtu. So kesho kesho muje mwende kazi. Sawa. Asante. Mama wanaje wasikose Christmas just because of that. Okay. Nyingine waje tu handle yetu ya mseti. Nyingine mado leo. But for now, haya. Tupate wewe. Okay, sawa. Tashukuru. Tuwafuata tu. Haya. Thank you very much. So now. No, no, ukiya rushio. Eh. Idi twa bidi tudhie. Idi ndo kwa rushini. Kwa hea na ileo lazima tutapeana hizo chakula asubuhi. Kaweko hea na kindly don't. Saa moja tutakuwa hapa. It's very hard. Lakini sasa dereva wetu ameumia jameni. Ai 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 ai. Jesus Christ. We are very sorry. What will happen? Karanja. Si apologize. Mimi nimeongea mpaka nikachoka. Yeah. Haina shida. Tutaonana. Ndio. Ah, tupone gani? Ngeto ya. Nikio geto geto toke ha. Lejon. Eh sawa. Hebu di. Haya sawa basi. Tuonane kesho. Haya. Guys, actually tumemaliza tumeongea na OCPD na OCS. Sasa tunaenda kuandikisha report huko. It's a hard thing. Dereva yangu, my brother amepigwa amepasuliwa mdomo na huyu askari. Na huyu askari ni mjeuri. Yeye anasema pewe bunduki yake sijui afanye namna gani na askari wake wakubwa. This is very sad and of course we ask the government. Hapa watu wake waroga wako na shida kubwa sana. Wanahitaji mtu wa kuwasaidia sana. But at least kwa sort, asanteni kwa kusimama na sisi. Mungu awabariki. Driver wetu ameachiwa dhoo amepigwa vizuri sana na huyu askari. But tunaamini ya kwamba Mungu haki itapatikana. Si ndio hiyo? Na nyinyi pia mtapewa askari ambaye anawashughulikia vilivyo. Si ndio hiyo? Ethegio muno muradhi moyo.